ushindi, lakini damu haijawahi kuwa saini ya suluhisho. Na mabomu huamka mapema, lakini haijawahi kuzaa kesho. Na masasi haijui tofauti kati ya haki na hatia. Naposema amani, sizungumzie ukimya wa bunduki. Nazungumzia sauti ya mama anayemwambia mwanae, leo utalala bila hofu, kesho utacheka bila oga. Lakini siku hizi ukisema amani, lazima uangalie nyuma, kwa sababu neno hilo sasa linahofiwa. Nani ataniambia maana furaha wakati tunajifunza kustahimili kuliko kufurahia? Tunavaa ujasiri kwa ulazima, tunajifunza kutabasamu hata kwenye maumivu. Tunaimba amani si kwa sababu tumeiona, bali kwa sababu tumeikosa. Na kwa waliokosa amani, kila neno ni kilio, kila mistari ni jeraha, kila pumzi ni dua ya kesho bora, ya leo sivunjike vipande. Mnajua, amani haiko tu kwenye mikono ya viongozi, iko kwenye ile tabasamu ya mama anayeuza mboga sokoni, kwa zile salamu za asubuhi kazini, kwa kijana anayemwaga jasho halali, si kwa risasi, bali kwa jembe na jua, kwa mkono wa bosi kumpongeza mfanyakazi, kwa mahusiano mawili kuamua tunaweza kuwa salama pamoja. Tumechoka kuishi kama tupo tayari ya kuzikwa. Tunataka kuishi kama watu walioumbwa ajili ya kufurahia. Mnajua, amani haiko mbali, iko kwa sisi tukikataa kuwa maadui. Iko kwenye midomo yetu tukikataa kupandikiza chuki. Tunaimba amani si kwa sababu tumeiona, bali kwa sababu tumeikosa. Na kwa waliokosa amani, kila neno ni kilio, kila mistari ni jeraha, kila pumzi ni dua ya kesho bora, ya leo sivunjike vipande. Nasi